apa se baraka kabla hujaendelea mbele. Hebu tuelezee muungano wa Unguja na Pemba ulikuja vipi baada ya kutuambia kuwa pale kulikuwa kuna nani umesema Liwali. Sasa ilikuwaje Unguja na Pemba ikawa pamoja na wakati wa mapinduzi ikafanywa ni kwa serikali ya mapinduzi Zanzibar kwa visa vyote viwili? Ehe. Historia inaonesha kwamba Said Saidi alipotoka Omani kuja kutawala hapa, kwanza hakuwa na mkataba, wala hakuuliza kura ya maoni, wala hakutaka kuwashauri wananchi. Alitumia nguvu zake tu za dola, akaitawala Zanzibar, akawaondoa machifu. Na historia ya Zanzibar inaambiwa imeanza kutoka Zanzibar, imekwenda mpaka Mombasa, mpaka Lamu na mpaka Kilwa. Huo ndio utawala wa kifalme. Na katika kudai uhuru sehemu moja moja ikijigomboa mpaka Mombasa, katika uhuru wa 63 Mngereza ndio akafanya mazungumzo na Chemshi katika kuifanya Mombasa irudi Kenya. Na kwa kweli mfalme aliridhia na ikalipwa fidia. Kuna kiinua mgongo fulani Mngereza alitoa kuilipa serikali ya Zanzibar wakati wa Jemshid. Huo wakati waziri mkuu marehemu babangu mimi. Lakini alilipwa Jemshid kwa maana ya kuiachia Mombasa, aiachie Kenya pamoja na Lamu. Lakini Pemba ilikuwa kulikuwa na msimamizi mtawala wa kifalme. Aliondoka huyu imamu, wakapelekwa DC. Na Pemba nzima alikuwa DC mmoja tu, alikuwa makao makuu ya Kowete. Ndio akiitawala Pemba nzima kwa niaba ya mfalme. Na baada ya mapinduzi ya 64 kuja, ndio ikawa Zanzibar na Pemba ni nchi moja. Na mapinduzi yalifanywa Zanzibar, Pemba hayakufanywa. Kwa sababu nini? Pemba hakukuwa na zogo kubwa, na nguvu za nchi dola ilikuwa hapa, haikuwa Pemba. Pemba alikuwa watawala tu ma DC na mamudiri ndio waliokuweko. Kwa hivyo history inaonesha kwamba Pemba na Unguja ilikuwa tofauti. Tokea history inakotoka. Sasa kwa kuunganishwa na utawala wa kifalme, ndio ikawa ikapatikana neno tokea Zenji mpaka ikaitwa leo Zanzibar. Ndio inakotoka history. Na history hii ilikuwa iliandikwa ndani ya vitabu. Lakini kwa bahati mbaya Maalim Seif Sharif alipopata uwaziri wa elimu, na kwa sababu yeye mwenyewe ana asili ya utawala wa kifalme, kaichoma moto vitabu vyote vya historia, na kila mtu anajua hapo. Na kuna hotuba fulani alipokuwa waziri kiongozi, alikuwa ni mtu wa kwanza kusisitiza kwa nyaraka na historia ya Zanzibar ihifadhiwe. Sasa siyo hapo unazungumzaje? Si kweli. Maalim Seif ni mtu wa mwanzo aliyochukua historia za vitabu zote akazipiga moto kuficha historia na utawala wa kifalme, namna Zanzibar walivyodhalilika wanyonge. Udhalilishaji wa utawala wa kifalme ukoje? Kwanza wametawala bila ya katiba, bila maridhaa ya wananchi. Wao wanasema kwamba wananchi walikwenda kuwaomba wa Omani waje wawanusuru kuwaogoa na utawala wa Kireno na wa Kijerumani. Wewe unafikiri wakati ule Mzanzibari mnyonge ana uwezo wa kwenda Omani? Hana uwezo huo. Haya maneno unayoona leo mpaka jamaa zangu wa Kipemba wanafika Arabuni, Saudia. Mimi kwetu Pemba, kutoka Kengeja kuja pale Mtambile, Mpemba anazaliwa tokea mdogo mpaka anafika kwa mtu mzima haji. Kwanza akija kwa miguu atakuja vipi? Na usafiri ulikuwa hakuna. Mtu anaishia shamba. Usione leo Wapemba wamefika mpaka bara, mpaka Ulaya. Ni mapinduzi yaliowatoa hivyo. Mpaka leo Wapemba wamehama Pemba, kuna maeneo mengine ni vihame. Wamehamia Unguja, wamehamia bara, wengine wako Arabuni baada ya mapinduzi. Wakaenda wakajiestablish kule. Lakini zamani Mpemba alikuwa safiri mahali na alikuwa hajui popote. Kuja Unguja mashaka. Kwa sababu nauli ya kupanda katika meli ya Said Khalifa kuja Unguja shilingi 200. Kuzipata shilingi moja kuipata zamani ilikuwa kazi, kwa sababu kibarua wa public akilipa senti 75, sio shilingi moja, senti 75 kwa mwezi kibarua. Uwanja wa ndege wa Vitongoji unajengwa ule mwaka 57 58 unajengwa.
Basi kibarua wa papliki akipata senti 75 kwa mwezi. Hakuwa shilingi moja alikuwa haipati. Na wakati huo ilikuwa pishi pesa moja. Watu wanachuma karafuu, mtu anapata pishi 10, 15 pesa moja pishi. Ilikuwa haifiki shilingi by that time. Na wenye mashamba hawa wote walikuwa ni Waarabu watupu. Kwa hivyo utaona kwamba Waafrika wa Zanzibar wamedhalilika katika utawala wa kifalme hapa. Wafalme 11 wametawala kutoka Saidi Saidi mpaka alipopinduliwa Jemshid. Hata siku moja hakuna Mwafrika aliyepata cheo cha utawala katika nchi hii. Kuna mwaka mmoja karibu na uhuru, hawa kina Riamia alitamka tu kwamba jamani, katika Majlis Tanfidh ilikuwa jengo gani? Jengo la Victoria Garden. Lile jengo la Victoria Garden pale, serikali ya utawala wa kifalme yote ilikuwa ikifanywa pale, sharia na kanuni. Na jengo lile ni jengo la historia. Katika njia moja ya kuficha historia ya Waarabu namna walivyotawala Zanzibar vibaya, wameliumbua lile jengo kulivunja makusudi ndani, kwamba watu wasipate kujua historia, wakauliza. Lakini lile jengo pale ndio pakitungwa sheria zote za kifalme, na kulikuwa executive majlis tamthith, walikuwa wafalme watupu wakikaa kuna Waarabu na Pemba akitoka Haifa. Leo watu wa Pemba wanasema kuna Mwarabu. Pemba kuna Mwarabu bwana. Mwarabu alikuwa Haifa tu akikaa Konde. Na wengine pale Mazurui, Mkajuni. Walikuwa pale kina Busaidi wakikaa pale. Na Said Khalifa akija Pemba, anakaa Melini mkoani. Anakuja Mkanjuni kunywa kahawa, na siku nyingine anakwenda Konde kwa Haifa. Wa Pemba wote, hao wanaojiita leo kwa maana jiita Waarabu, wote ilikuwa Said Khalifa na Said Abdallah alikuwa hawajui. Na alikuwa hana mustakbali nao. Lakini leo inatumika mbinu ya udini na uzanzibari. Wakati sisi, wakati wa Said Khalifa, tulidhalilika. Hapakuwa na mzanzibari hapa. Mimi nafsi yangu hii hapa pasipoti. Hii pasipoti ni ya Said Khalifa. Nimeipata mwaka 61 niliposafiri kwenda Urusi na Cairo na nchi nyingine za kutembelea kwa ajili ya mambo ya kisiasa. Hii ni pasipoti ya Said Khalifa. Muhuri huu hapa, bendera ya Said Khalifa. Huyu hapa. Na chini kabisa hapa imeandikwa hasa raia wa sultani, sio mzanzibari. Hili neno mzanzibari linaloitwa hili limepatikana 64 baada ya mapinduzi. Sisi sote tulikuwa raia wa sultani, hatukuwa raia wa nchi. Leo wanadai nchi kwanza. Wakati huu haikuwa nchi kwanza. Wala hawakuwa na mdomo wa kusema. Na Maalim Seif anayajua haya. Maalim Seif Sharif anayajua haya. Katika kuficha unafiki waliokuwa wakitufanyia watawala wa Kiarabu, ndio wakaua hizi historia. Hii ndio kweli. Leo watu wanashadidia ati nchi kwanza. Miaka 130 katawala wafalme wa Kiarabu hapa. Katika Majlis Tashri hakuna Mwafrika aliyoingia. Majlis Tamfidi ndio kabisa ulikuwa husogei. Kutembea kwa Mwafrika njia ya darajani ile ndio mpaka. Mji mkongo wote wakikaa Waarabu watupu na Wahindi na Magoa. Hakuna Mswahili aliyokuwa akikaa. Mswahili aliyokuwa akija mji mkongwe, bawabu. Bawabu ni msimamizi wa mlangoni kulinda nyumba ya kuingia na kutoka. Suria, Mswahili Mwafrika aliyechukuliwa mtumwa, bwana kampenda umbo lake zuri, anamfanya mke bandia, anamweka ndani kama suria. Anakwenda akistarehe naye. Ndio leo tuna baadhi ya watu waliozaliwa kutokana na ndoa za hizo. Mwamsho anasema kuzini ni haramu. Suria kuzini. Na wako watoto mpaka leo, wakina Saidi Sudi wote ni masuria. Walizaliwa na Waafrika wale wakitiliwa waletwa mimba mama zao na watawala wa Kiarabu. Suria, nokoa. Nokoa ni msimamizi wa shamba. Hawa watawala wachache wa Kiarabu waliokuwa mji mkongwe wakimiliki mashamba yote kuanzia darajani mpaka Mkokotoni. Mashamba yote unayojua makubwa makubwa yalikuwa ni yao. Haya, iweje leo mtu atoke Omani ajamiliki shamba kama hilo? Na ndio maana baada ya mapinduzi mzee Karume akaona jambo la kwanza achukue ardhi. Jambo la kwanza achukue mashamba makubwa yale ayagawe eka kuwapa wanyonge wapate rasilimali.
Lakini hiyo ni dalala walikuwa wakifanya. Dalala nyingine ukioseshwa elimu. Mswahili alikuwa hasomi hizo skuli nimezieleza zilizokuwepo hapa. Ilikuwa Mswahili hawezi kusoma na wasomi nimewataja waliokuwepo kabla ya mapinduzi hapa. Leo wasomi wamepatikana baada ya mapinduzi. Leo wanadai nchi inataka kuombolewa. Nchi inataka kuombolewa. Nchi imegombolewa kwa kuondosha mfalme. Na vipi kaondosha mfalme? Kumepita mazungumzo baina ya Afro Shirazi, ZNP na ZPP, tukenda Lancaster House. Kwenda kufanya mazungumzo na Mngereza, taratibu za kuondoka Mngereza ili tuweze kupata uhuru. Walipokwenda kufanya mazungumzo, safari hii, msafara huo ulipoongozwa kwenda kuchukua uhuru Mngereza. Msafara huu kwa upande wa Hizbu, walikwenda Alimusi, Ibuni Saleh, Idarusi na Mshambama. Ndani yake Mzee Shamte pamoja alikuwa na waziri mkuu na chama chake ni ZPP. Ni yeye pekee yake ndiye aliyowakilisha. Sasa nafasi za watu wane na ZPP ni mmoja kenda Uingereza kule. Maamuzi kule yatapitishwa na nani?